Kipekee niwapongeze sana management ya DAWASA kwa kazi nzuri wanayoifanya. Na mheshimiwa mbunge, naomba kwa yale uliyosema nikuhakikishie, kamati tumekuwa bega kwa bega kuisaidia taasisi ambayo ni muhimu sana katika upatikanaji wa maji kwa wa Dar es Salaam na kwa. Labda mheshimiwa mkuu wa mkoa, katika maazimio ya bunge hili, kati ya maazimio tuliyoyaingiza kutoka kwa kamati hii, kati ya maazimio 14, mawili yalikuwa ni kwa ajili ya kusaidia DAWASA. Serikali imewekeza pesa nyingi. Tumeona tangia miaka 2001 mpaka sasa 2023. Pesa nyingi takriban bilioni 160 zimewekezwa kwenye mradi. Ilianza phase ya kwanza bilioni 23, kaja phase ya pili ilikuwa bilioni 53.7. Sasa phase ya tatu hii ambao wanaendelea ni bilioni 83.8. Hapo kuna aspect kubwa. Serikali imekuwa kama mfadhili, lakini hii fedha nyingi ni mkopo. Tumeona tumepata mkopo kutoka benki za Falme za Kiarabu Badea, tumepata mkopo kutoka India katika mazungumzo aliyokuwa anatuambia hapa DG. Sasa sisi kama kamati, lengo letu ni kuona kwanza uwekezaji unakuwa na mtaji ambayo itatusaidia sisi kulipa mikopo hii ambayo serikali imejikubali. Ninapopita katika maeneo ya Chalinze, hata ukifanya mkutano hadhara kwa dakika moja, uulizi swali la maji. Nakushukuru wewe kwa niaba ya bunge, lakini kwa kipekee kabisa namshukuru sana mwenyekiti wa bodi kwa niaba ya management nzima ya DAWASA wakiongozwa na ndugu yangu bwana Kingu kwa kazi nzuri na kubwa waliofanya. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alielekeza DAWASA watenge bilioni 500 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maji yanapelekwa katika taasisi zote na manyumba yote yaliyopo katika eneo la halmashauri ya Chalinze. Mimi nafsi yangu ndio maana nataka niseme hivi kwa sababu kwa kipekee kabisa nishukuru bodi, lakini hasa mtendaji wetu mkuu wa DAWASA. Ametueleza kwenye taarifa yake kwamba wamepanga kutumia katika mwaka wa fedha unaokuja bilioni 1.3, yani mara mbili ya kile ambacho rais ameelekeza. DAWASA tunawashukuru sana. Nampa heshima rais wetu, lakini pia mnatupa heshima wana Chalinze. Ndio maana leo hii mimi naposimama naweza kukwambia kabisa kwa jeuri kubwa kwamba hakuna sehemu yote katika Chalinze hii ambayo utakwenda watu watakuuliza mambo. Lakini pekee niwapongeze sana management ya DAWASA.